Yeah, just like the other one. Kana weka deupyo kabisa. I legit yes, bro. Yeah, run engine. New ship? Can new ship? Yeah, engine is 13. I'm going ana mota msio si sawa hiyo ipi na kweli ana tune nimeona na pia ni manenga na mpaka mimi itat lakini na ku wapi ametokea mimi na mota kaje ni nikae upyo mao nimeona madhiu ni maimbi mashine yanga mera kwa ngama eh ni one of them kiti. We like it there. Yeah. Video guy KDN. New number.